Unajua ninachochukia zaidi? Sio uzuri wako, bali ni amani yako. Kila nikitaka uanguke, unapata nguvu na kusimama tena. Kila nikitaka ulie, unapata nguvu ya kutabasamu. Hilo linaniumiza. Ukimya wako ndio unafanya nitamani kabisa kukuondoa kwenye dunia hii. Maana kila nikikuona nakumbuka kuwa kuna mtu anaweza kupendwa kuliko mimi. Maandiko yanasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Mimi sijawahi kukuona kama adui kwangu, bali nilikuona kama mtu ambaye amejeruhiwa na maisha, anajaribu kupambana na maumivu ambayo hakuna mtu anayeyaona. Najua unatamani kuniona nikianguka, lakini sio rahisi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu magoti yangu yamezoea kupiga magoti mbele za Mungu kuliko kusimama mbele za wanadamu. Rebeka, unaweza kuninyang'anya kila kitu. Unaweza kuninyang'anya kazi, furaha, na hata marafiki niliokuwa nao. Lakini kamwe huwezi kuninyang'anya tumaini langu. Kwa sababu Mungu ninayemwamini hajawahi kufunga mlango kabla hajaandaa mlango mwingine. Acha kunihubiria. Mungu wako yuko wapi ingali unateseka hivi? Alikuwepo Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba. Alikuwepo Ayubu aliyepoteza kila kitu. Na alikuwepo Yusufu alipouzwa na ndugu zake. Na hata leo naamini yuko hapa pia. Kwa sababu nuru haifi gizani, bali giza ndilo linalotoweka pale nuru inapowaka. Rebeka, kama machozi yangu ndiyo bei ya amani ya Nilham, nitalia. Na kama ukimya wangu ndiyo njia ya kuokoa maisha ya mtu mwingine,